Hizi sitatoa mpaka Christmas donge. Nitoe. Nitakula nazo Christmas. Tatu. Kwa nini? Christmas bobudo. Christmas bobudo. Ai, desi. Desi kagilake. Eso golo. No se con nada. Chinese. Ya. Yeah. Unaona vile nani anachuka mzuri, Lucy. Unaona Lucy anachuka mzuri. Jamna. Desi wakaka jamna. In nyar pandei in bian in tapki in isebedo kidio wiyamali seche duto in osiep srada au takako chuka musika au musika au musika musika. Naona umetoa dawa kwa shingo yako. Ai ai ai. Donc c'est suka boromo yawa. Mimi sijui. Wewe ujui unajua tu kusoma B for ball. Nanyezo utangie diko tangie sumu. Ah.